Nataka kuanza kwa kutoa rambirambi zangu kwa sababu ya kuachwa na rafiki yangu Sailo. Na Sailo alikuwa rafiki yangu kabisa. Nitakumbuka kuna wakati alikuwa anaambiwa atisiwa hapa, na mimi nilisimama na yeye kabisa. Na tuseme ni jambo ya huzuni sana, because kwangu Sailo alikuwa hata tukizingiziwa namna gani sisi watu wa Kiambu, Sailo was the best example of who we are as a people. That we are good people, friendly people, accommodating people, and a good example of what this country ought to be. Tuseme tu Mungu amlaze pahali pema peponi. I'm sure that God also knew that Sailo was a good man. Nimefurahi pia nimeambiwa kwamba ile tarehe tulikuwa tumesikia ya mazishi tarehe 29 tuko na mkutano wa BBI huko Meru, na nilikuwa kwangu nilikuwa na huzuni kabisa, kwa sababu nilikuwa na nia ya kwenda kumsindikiza rafiki yangu huko Siaya. Sasa sababu tarehe imekuwa mzuri, I want to assure you that mimi ndio nitakuwa kiongozi wa delegation kwenda mpaka huko Siaya, sababu huko pia ni nyumba yangu, huko ni ngome yangu. Siaya ni ngome yangu. Kuna utafiti ulifanywa huko, kasemekana popularity wise Mheshimiwa Raila Odinga ako nyuma yangu, ni juu yangu kidogo tu, kidogo kidogo tu sana. Sasa kutoka hapo ni mimi. Kwa hivyo kwa niaba ya watu wa boma hiyo yangu ya siasa, nataka kuwakaribisha wote, ndio mkuje muone pia na watu wa karimu na watu wazuri sana, na hiyo ndio Kenya tunataka, Kenya ya kutangamana kila pahali na tutembeleane pia, sababu watu wengine wakisikia siasa Siaya wanaenda kwa Google ya waone siasa ni wa, Siaya ni wapi. Kwa hivyo pia ni nafasi yenu, tuende kama watu wa Kiambu, watu wa Central, tuonyeshe ya kwamba sisi ni watu ambao wanapenda marafiki kutoka kila pahali. Na niseme Mheshimiwa Kinara, nimesikia vile umesema mambo ya Ruiru, and I was also very pleasantly surprised ya kwamba Ruiru ndio capital city. I think now we need to apply to kuwa capital city hapa, kwa sababu kutoka Nakuru, Nakuru wako katika mikakati ya kuwa city, Nairobi ni city, Mombasa ni city. Kwa hivyo hata wewe uanze hapo ukuwe city, sio tu municipality, ukuwe city. Who knows, you might be mayor wa Ruiru. Na nikiangalia hapa Ruiru, ndio nasema ile vita tuko nao ya kuhakikisha ya kwamba rasilimali ya taifa hili inagawanywa kulingana na wingi ya watu, sio ndege ya anga, sio mchanga, sio miti, because resources must go to the people. Ndio tunasema one man one vote one shilling. Huyu Mheshimiwa Kingara na mimi CDF yetu inafanana, is the same, lakini yeye ako na watu almost three times ya wale watu nawakilisha, na mshahara yangu ile nalipwa na yeye ni sawa. Mimi naona hapo hapo naona dele nyama, ni kazi mingi sana hiyo. Kwa hivyo katika hii maneno tunafanya, hata hiyo ya BBI hapo, maneno ya kusawazisha, and we always give Ruiru constituency as an example, because kama Ruiru haikui four constituencies, hiyo BBI ni fake. Ha? Kama haigawanywi ikuwe four constituencies. Na pia katika mambo hiyo ingine ya metro ya inaitwaje ile municipality, governor, I think uko na kibarua, kwa sababu kidogo ninajua hiyo maneno ilikuwa na shida, but I think you guys are up to the task. Muhakikishe ya kwamba katika hiyo municipality, hata hapa Ruiru, hiyo pesa ikuje hapa tumalize soko hapa hii ya Githurai na soko zingine, so that we can be able to benefit our people. Nimetoka huko Embu, kawaambia anakuja hapa Wendani, na watu wa Embu wamenituma na salamu. Mmesalimika na watu wa Wendani? Na
juzi tulikuwa na gavana huko Kitui. Na pengine muliona ile ilitokea. Na ni ya Mungu tu, lakini ile imenijai. Unajua gavana I think you are a good teacher. Kwa sababu wakati ulisema nifukuzwe niende huko kwetu Katundu, kuna watu wengine walikusikiliza vizuri na wakasoma hiyo lesson yako. Jana huko Naro sio tu mimi peke yake, wakasema kwa wote waende kwao. So be very careful. Unaweza kusema kitu, sio kama ulituma watu wa Naro kuwasema kila mtu waende kwao. Sababu hiyo lesson ulianza Kitui. Sasa kila mtu nayo kwa kusema wakikui waende kwao, sikuwa kimsikizo waende kwao. It's a very dangerous thing to start. Because you don't know how it will end up. Sasa sisi tukisema kama tukafuata hiyo hiyo kila mtu arudi kwake, ilianza na Nyoro kulia rudi Gatundu. Redama wakikui warudi kwao. Tukasema hata hapa sijui akina Sairo rudi kwao. Is that the country we want really? Hiyo ndio nchi tunataka. Kwa hivyo watu wa eneo hili tukue watu wa staarabu. Tukue watu wa ngwana. Na sisi ndio we are the firstborn of this country as a county. So we must lead this country in affirming that every Kenyan has a right to live anywhere in the country. Mimi nikiamua kesho hata nikienda huko Siaya, nikiamua kwenda kuoa bibi nyingine huko na nijenge huko, it's my right. What can you do? Ni nchi yetu sisi zote. Na niambie watu ambao wako hapa from anywhere in the country, you have no excuse, and it is not a favor we are doing to you to welcome you in this county. You are a Kenyan, and it is your right, and it is your birthright. Ndio mimi nimefurahi sasa vile mambo yameanza kujitokeza, sababu kuna watu wengine walikuwa nafikiria ati watu wengine wamebadilika. I think Narok proved that watu wengine, a leopard does not change its spots. They are still the same people, the same dangerous people, the same people of negative, backward, primitive ideology. Ambao wanaamini ya kwamba hawa ni watu wa huko, hawa ni watu wa kule kwingine. Unajua tu, we might think watu wote wameokoka. No, kuna watu wengine hawawezi kuokoka. And I think Narok proved that.